Assalamu alaikum, karibuni Farwat'S Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya mayungu au matango, kwa kizungu pumpkin, matango ya nazi. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo mayungu yetu ndo kama hivyo, mnavyoyaona. Yatakapokuwa tayari yataonekana kama hivyo. Na pia msisahau kubonyeza hiyo kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili msipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nikipost. Mahitaji ni kama yafuatayo: niko na mayungu au matango ambayo kwamba nimeyakatakata nikayaosha tayari kwa matayarisho. Alafu niko na sukari kiasi, vanila, iliki na tui. Leo natumia tui la tayari. Ile unaweza ukatumia nazi ile ya kawaida iliyokunwa ukakama tui jepesi na tui zito, au pia unaweza ukatumia nazi ya tayari kama nitakavyotumia mimi leo. Kwa hiyo nitatia maji, na kama unatumia nazi ya kawaida wakati huu utatia tui jepesi, yani matusha. Kwa hiyo nitatia maji, na usitie maji mingi sana mpaka mayungu yako yakavurujika. Alafu nitatia sukari, kisha nitatia iliki niliyoisaga. Vanila nitatia mwisho. Kwa hiyo mayungu yetu ndo kama hayo. Nitayaacha yachemke mpaka yaive na maji yapungue. Na maji yakishapungua na mayungu yangu kuiva, nitatia tui zito. Nitatia tui langu kama nilivyotangulia kusema, leo natumia tui la tayari, kwa hiyo nitatia wakati huu. Alafu nitatia vanila. Vanila nitaitia wakati huu, nitaitia hapa mwisho kabisa. Alafu nitaacha mayungu yangu yatokote pia kwa muda, na baada hapo mayungu yetu yako tayari. Na pia vanila si lazima, ukishatia iliki inatosha, ila kama unapendelea kuongezea na vanila kama nilivyofanya mimi, basi utaongezea vanila, ila si lazima. Kwa hiyo mayungu yetu yako tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmefaidika. Ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi, msisahau kucomment, na pia msisahau kunifollow na kunitag Instagram ikiwa mtajaribu mapishi haya. Na pia kuwakumbusha, mapishi haya yako tayari kwenye website. Kwa hiyo nitawekea link ya website kwenye description box. Vipimo vyote na mahitaji na vipimo vyote mtavipata kwenye website. Asanteni sana. Tutaonana tena katika video ya mapishi yatakayo